Nimefurahi kuwaona na wapenda sana. Nakupenda pia. Amina. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu kwa ufupi sana sana, ambapo linasema Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Sema Mungu ana mpango na mimi. Mungu ana mpango na mimi. Tutaenda kuomba. Takatifu, takatifu, uliketi mahali pa juu palipoinuka sana Bwana. Ninainua jina lako lililo takatifu kuliko majina yote. Nasema asante kwa wema wako na baraka zako. Asante kwa kibali na neema ya ajabu ulionipa siku ya leo mtumishi wako. Ukakitumia kinywa changu kusema neno lako kwa watumishi wako Bwana. Baba, ninakutukuza wewe. Ninarudi nyuma mimi Bwana, bali neno lako likapate kuonekana na kutambulikana kwa watoto wako. Nikapate kumea ndani ya mioyo yao na kuzaa matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninasema asante. Asante Bwana kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa wema wako wa ajabu uliowachilia kwenye madhabahu ya Covenant Bwana. Ninakutukuza wewe peke yako. Tunalinua jina lako. Tunalisifu jina lako Bwana. Tazama Bwana, umekusudia kusema nasi asubuhi ya leo, mchana wa leo, kwamba una mpango nasi. Bwana, neno hili likapate kufungua akili na fahamu zetu Bwana, tukatoke kwenye zile fikra tulizo nazo, bali tukalijue lile kusudi ambalo umesema una mpango na sisi Jehova. Baba, pokea sifa na utukufu wote tuseme amen. Amina. Tutaenda kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29. Yeremia 29, nitasoma ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Neno la Mungu linasema anatuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na watoto wake wote walioitii jina lake, wanaotumainia yeye, wanaotegemea yeye. Ana mpango nao. Haijalishi una hali gani, haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi umetoka kwenye familia ya aina gani. Maana kuna wengine tumetoka kwenye familia ambazo zina imani mbili. Kuna imani ile nyingine na imani ya Kikristo. Lakini Mungu ana mpango na wewe. Kuna wengine wametoka kwenye familia ambayo ni migao. Lakini Mungu amekukomboa wewe akakuweka mahali hapa kwa sababu ana mpango na wewe. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, jua kwamba Mungu ana mpango na wewe. Uanze mwanzo mpya kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Nakumbuka kwamba tunafunga, tumefunga ile nusu ya mwaka 2023. Tunaenda kuanza nusu nyingine ya mwaka 2023. Kwamba ni mwanzo mpya. Na Bwana leo ameachilia kwamba ana mpango na sisi. Anatuwazia mema kutoka sisi tumaini jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuja kwetu hapa duniani ni mpango wa Mungu. Hatujaja kwa mapenzi yetu, hatujaja kwa matakwa yetu, ila Mungu amekusudia sisi kuwepo hapa duniani. Tunajuaje kama Mungu amekusudia kuwepo hapa duniani? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza, utakaposoma ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ina maana kumbe kuja hapa duniani ni mpango wa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Kuna kitu anataka kufanya hapa duniani. Haujaja kwa bahati mbaya. Umekuja kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona nabii Yeremia alikuwa anaambiwa na Mungu kwamba amefanywa kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yakini wewe leo umefanywa kuwa mchungaji au umefanywa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Umefanywa kuwa mwanasifa. Umefanywa kuwa mpiga kinanda au mpiga drums katika kazi ya Mungu. Umefanywa kuwa nabii, umefanywa kuwa mwinjilisi. Huo ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa usimame vizuri katika mpango wa Mungu. Tuwakristo wengi tumekuwa, ukiangalia asilimia kubwa hata kidunia, habari ya uchumi iko imeyumba kidogo, lakini sio kwa wana wa Kristo. Amina. Hiyo ni dunia, kwa mataifa, sio kwa wana wa Kristo. Mungu anatuwazia mema hata katika uchumi mbaya. Sisi Mungu anatuwazia mazuri, anatuwazia uchumi mzuri. Tatizo tu, je, umesimama katika mpango wa Mungu? Kwa nini nasema hivyo? Tunaweza tukajifunza kwa mtumishi wetu Yona. Yona, ukisoma kile story ya Yona wengi tunafahamu. Ile soma sura ya kwanza, tunaona pale Mungu anamwambia Yona, nenda Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yona akabadilisha mpango wa Mungu wa yeye kwenda Ninawi. Akaenda wapi? Akawa nakimbia kukimbia uso wa Bwana kuelekea Tarshishi. Huo haukuwa mpango wa Bwana. Amina. Vivyo hivyo Wakristo wengi sasa hivi wanapitia kwenye vipindi vigumu, kwenye changamoto ngumu, au wao wamekuwa sababu ya familia kupitia matatizo mbalimbali kwa sababu wamekimbia mpango wa Mungu. Au kwa sababu wanajiona kwamba wanatembea kwenye mpango wa Mungu, lakini kumbe sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yona, Mungu alimwambia aende naye. Lakini yeye akakimbia akaenda kupanda melikebu ili aende Tarshishi. Alisababisha matatizo kwa wale abiria wenzao. Amina. Alisababisha matatizo kwa wale abiria wengine. Mpaka ikapelekea wakaanza kupoteza mali. Wakaanza kupoteza vitu vyao ambapo walikuwa wanaenda kufanyia biashara, vitu vya dhahabu, wakaanza kuvitupa kwenye maji. Yamkini Kristo, Wakristo wengi sasa hivi wamekuwa kina Yona, wanasababisha familia zinapita kwenye nyakati ngumu kwa sababu yeye amekimbia nini? Ule mpango wa Mungu. Na vivyo hivyo unaona mwisho wa siku Yona akamezwa katika tumbo la samaki. Unajua tumbo la samaki ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwa Kristo tumbo la samaki tunaweza tukafananisha na zile changamoto mbalimbali unazozipitia katika maisha. Yamkini unapita kwenye kipindi kigumu, kumbe haujatimiza au hujatimiza mpango wa Mungu, au umetoka kwenye lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unamezwa katika tumbo la samaki. Tumbo la samaki ni changamoto tunazopitia, magonjwa tunayopitia, ukosefu wa fedha tunaopitia. Ni kwa sababu umeupumia mpango wa Mungu. Kwa sababu wewe huko hapa duniani kwa kusudi moja tu, mpango wa Mungu umekuleta hapa duniani. Kusudi la Mungu ambalo unatakiwa ulitimize hapa duniani ndilo ambalo limekuleta. Lakini wewe umejichanganya kwenye vitu vingine. Unaacha ule mpango wa Mungu au ile kusudi la Mungu alilokuleta hapa duniani. Umefocus kwenye kutafuta pesa. Mungu anakuambia nitumikie. Kuna wengine hapa wameshasemeshwa na Bwana kwamba unitumikie, wewe utakuwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini kwenye kutumika katika kufundisha lile neno anatumika kwa 30%. 70% zote amezipeleka katika kutafuta maisha. Huo sio mpango wa Mungu na uwezo ukatoboa. Utakuwa kama Yona aliyeenda kwenye tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu
ana mpango na wewe. Tusiwe tunaiona. Tunapokuwa kinaiona, tunasababishia wale wanaotuzunguka matatizo. Kwa sababu tumekimbia ule mpango wa Mungu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo mpendwa, ukumbuke kwamba Mungu ana mpango na wewe. Usimame katika lile kusudi la Bwana ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutoka kwenye hizo changamoto. Unajua wengine anapitia shida. Na ameambiwa na watu wengi kwamba wewe unatakiwa kuwa na sababu kwa Bwana. Kama sababu kwa Bwana tu, usitikie kitu kingine. Fanya kazi ya Mungu peke yake. Unakuta anaitika, anakuja. Anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Siku moja, siku mbili, ya tatu anarudi tena kulikuwa. Unajicheleweshea baraka yako. Unachelewesha baraka yako. Toka kwenye hiyo tumbo la samaki. Asubuhi ya leo, siku ya leo ambayo ni siku ya katikati imegawa mwanga. Utoke kwenye hilo tumbo la samaki lililokumeza. Ukae kwenye mpango wa Bwana ili Bwana akufanikishe katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sengine tunaweza tukasema kwamba tunaomba ili Mungu atusikie. Huyu Mungu atuone? Hapana. Mungu anatuona na ana mpango wa kututoa. Lakini sisi ndio tunakotoka. Kwa sababu naangalia mimi nikienda fanya kazi ya Mungu, nikienda kushuhudia, watoto wangu watakula nini? Watakula kwa kushuhudia. Nenda uone. Kashuhudie uone. Kaitangaze kweli ya Kristo uone kama Mungu hatokutendea. Kama Mungu hatofanya jambo kwa ajili yako. Mimi binafsi nimejifunza sana. Na Mungu ananifundisha kwa vitendo. Nikikumbuka safari ya kwenda Dodoma, ni Mungu alisema na mbele ya mabii kwamba napewa barua ya kutoa ofisi nyingine. Na kweli tukaondoka hapa kwa imani na familia tukaenda Dodoma. Lakini tumefika kule tumeanza kutegemea wanadamu. Bwana asifiwe. Tuliondoka hapa kama sisi tarehe 10 sisi tarehe ngapi mwezi wa 4. Tukaondoka na barua ambayo mimi nimeshapitisha kwa mabosi zangu hapa Dar es Salaam ili niende Dodoma. Tumefika kule Dodoma tukamwacha Mungu aliyesema neno lake kwamba ametupa. Yaani nimepewa barua ya mwisho kwenda mahali ofisi nyingine. Tukaanza kufikiria nani anaweza kutusaidia kutupitishia barua haraka. Mimi nilikuwa na watu wawili kwenye kichwa changu, nina dada zangu wakubwa ambao wanafanya kazi kwenye taasisi za elimu. Mwingine yuko Wizara ya Elimu makao makuu Dodoma. Mwingine yuko taasisi ya elimu hapa Dar es Salaam. Akili yangu yote ilikuwa imefocus kwa wale ndio watakao nisaidia mimi kuni support kwa kufanikisha hili jambo langu. Nikamsahau yule Bwana ambaye yeye alishanitangulia kabla mimi sijaanza process. Alishanitangulia tangu mwaka jana kwamba nimepewa barua ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni pale inatoka kwenye mpango wa Mungu. Mungu mpango wake kwamba yeye amesharekebisha kule, ila mimi nimetoka naanza kwenda kutafuta watu. Naanza kutumia akili yangu. Wakati amesema tusijisumbue. Bwana asifiwe. Nikaanza kumpigia dada yangu wa kwanza. Nikampigia chenga. Kwa sababu mimi siwezi si nani akati ana connection kubwa. Nikampigia dada yangu wa pili. Naye akakataa. Mwisho wa siku tukapitia kwa mtu mwingine ambao mtumishi wa Mungu beba maono hapa, naye anaenda kwa mtu mwingine, naye akawa amesahau jumbe wa Bwana pale. Akaenda kumtumia mtu mwingine. Wapendwa, tukapeleka ile barua ile kwa ofisi almost miezi miwili. Haijafanya kazi. Kila akienda anapigwa kalenda. Mara mtu hayupo, mara yuko safari. Mara amefiwa,
yani ni kwa sababu tu tulitegemeza akili kwa watu. Akamkumbuka rafiki yake mwingine kwamba ana mke wake anafanya kazi TAMISEMI, sehemu ambapo anatoa vibali vya uhamisho, akampigia. Kumpigia yule mtu akaja kumjibu baada ya siku tatu. Mwisho wa siku roho ya Bwana naisi alikumbusha tu. Akaamua kukiri kwamba sisi tunaye Mungu. Mungu ndiye aliyesema na tukaanza safari imani pasipo kuwa na uonyesho wote, safari imani kwenda Dodoma. Sisi tumeanza kuwategemea watu. Kweli tulianza safari ya imani tena tukarudi kwa Bwana. Tukaomba, tukamsii Bwana, tukatoka kwenye lile tumbo la samaki. Bwana asifiwe. Tukatoka kwenye tumbo la samaki, tukatambua kama Yona alivyotambua, Mungu akamtaka. Tumia yule samaki amtapike Yona ufukweni. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo na sisi tukatambua kwamba tumemwacha Mungu, tumeanza kutegemea watu. Tulipotambua tukaanza kuomba, tukamsii Bwana. Kesho tukasema mume wangu beba mwana akasema kwamba naenda ofisini. Kweli akaenda. Alipoenda siku ile ile akampata, akaonyeshwa mtu anayeshughulikia hiyo vitu ambaye hakuwahi kumuona. Siku zote anaenda kwa ajili ya ofisi, lakini hakuwahi kuonana na yule mtu. Ila akaonana naye, akamshughulikia, akampeleka mpaka kwa ofisi. Siku hiyo hiyo barua ya sahihi ikapitishwa hapo. Ina maana tulivyorudi sasa kwa Bwana, kumtegemea Bwana kwa sababu ya kisemi. Ile barua kila kitu ilitumia almost wiki moja tu na tukapokea majibu. Ina maana kumbe tukishatambua, unaona kwamba tunajifunza kwamba kuna nyakati tunajicheleweshea mambo yetu. Tunazichelewesha baraka zetu wenyewe kwa kumezwa kwenye tumbo la sana. Kutoka kwenye lile kusudi la Bwana. Unaweza kuwa unaona hautoki kwenye kusudi la Bwana. Kwa mfano sisi, tulikuwa tunaona kwamba sio kwamba tunakosea, tunaona kunaenda sawa, lakini kumbe kwa Bwana tumetoka. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unajiuliza, "Bwana nakosea wapi?" Lakini kuna mahala unakosea. Msi Bwana leo akutoe kwenye lile tumbo lililomezwa na samaki. Kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Katika kile alichokutumia hapa duniani anataka ukitimilize. Sasa hawezi ukakitimiliza kama bado uko ndani ya tumbo la samaki. Ni lazima utoke ili uweze kufanikisha. Kama Yona alipotoka ndivyo akaelekea kule kwenye mpango wa Mungu. Kama angeendelea kukaa kwenye samaki, kwenye tumbo la samaki, asingeweza kutimiliza yale makusudi ya Mungu kwa habari ya mji wa Ninawi. Bwana asifiwe. Mungu ana mpango na wewe. Tukasoma kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni. Mathayo 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu ana makusudi ya kuwapumzisha wale wote wanaomtumainia yeye, ambao hawajamezwa kwenye tumbo la samaki. Inawezekana ukawa unamwomba Mungu, unaomba lakini kumbe maombi yako unaomba uko ndani ya tumbo la samaki. Uweze kufanikiwa ni lazima ukoke kwenye tumbo la samaki, maombi yako yafanye nini? Yaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, ina maana hili andiko mbona halitendi kazi ndani yako? Mbona halifanyi kazi kwangu? Kwa sababu nimezwa, ndio maana halifanyi kazi. Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana, lakini
zimekufanya umezwa ukasahau kusudi la Bwana. Uhitaji wa familia umekufanya umezwa ukasahau kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo napenda niwaachie na neno moja kutoka kitabu cha Isaya. Ili andiko huwa linanifariji sana kwa sababu nilitumia sana wakati wa yale makelele. Isaya 55. Isaya 5. Kwanzia ule mstari ambao nasema, tasoma mpaka 11. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Mungu hajawahi kusema uongo. Hajawahi kukupa kitu alafu akakunyang'anya. Hata utende uovu namna gani, ukirejea ahadi yake iko pale pale. Tujifunze kwa wana wa Israeli. Mungu aliwapa nchi ya Kanaani. Walikosea sana, lakini waliporejea Mungu anakumbuka ile ahadi. Yamkini Mungu amekuacha kwa sababu upo ndani ya tumbo la samaki. Mchana wa leo mpendwa, ukimrudia Mungu wako ukamsii. Kwa sababu hapa ukisoma ule mstari wa 10 anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Umpa mtu apandaye mbegu na alaye chakula. Unapanda mbegu, unakula chakula. Ukiwa kwenye tumbo la samaki huwezi kupanda. Ukiwa kwenye tumbo la samaki huwezi kula chakula. Mungu atalitimizaje neno lake nilisema kwako? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua maisha anayoishi. Kila mtu anajua maisha anayoishi. Unaweza kuwa unaishi vizuri machoni pa watu, lakini ndani unajijua mwenyewe. Mungu wetu angalii maisha ya nje, anaangalia maisha yetu ya ndani. Anaangalia maisha yetu ya ndani. Naweza nikawa kuona ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, ni mzuri sana, Bwana anamtumia sana, lakini undani wake haujua Bwana. Bwana asifiwe. Undani wake haujua nani? Bwana. Unaweza kuona Bwana huyu maisha yake yaendi vizuri, naye mtumishi anaomba akiomba na kubujika. Sio wote wakubujikao wako na maisha safi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na mimi. Kaa vizuri, toka kwenye tumbo la samaki. Mungu awabariki. Tumbo la samaki maanake toka mahali ambapo sio sahihi. Na umetumbukia hapo kwa sababu ya maamuzi yako wewe
ya kutuzifuata njia za Bwana. Na pale kutoka maamuzi ya kutoka pale, kwa sababu umenaswa ni toba. Amen. Ameshuhudia hapa, ibisi situtubu kwa Bwana. Hapa tumetegemea wanadamu. Tabidi kutoka kwenye hii. Tumetaka kuona kwamba je, tuna watu kweli? Wakati sisi tuna Mungu ambaye ni mkuu kuliko wale watu tuliowataka kule. Haleluya, haleluya. Hivi mimi nikienda kule na Mungu, itanialisha kwamba sasa mtu pale nikiwa na Mungu sinatosha? Ni kweli nilikuwa na ujasiri kwa mtu asijui, nikaingia ofisini. Kazungumza. Kwa Bwana mimi nimeshahama na mjomba. Hatuko kule. Haiwezekani atarudi. Ah, hapana wale shoti. Haiwezekani. Kwa sasa tunataka aje kazi. Amen. Ah, kwanza aje kazi, kwa sababu sisi hatuingia na huko ni kazi. Sisi sababu aje kazi. Sasa tuko kwenye njia panda kwa sababu haiwezekani. Sikisha. Beba ile kituko dodoma. Jina la Bwana linalegea sana. Tulifanya mambo ya kutangulia kabla ya vitu vingine vya makaratasi makaratasi. Sisi tumemfuata Bwana. Jina la Bwana linalegea sana. Basi hata mtafikiria nimeshapokea simu kutoka kwa mgenzi akasema kwamba atakaji. Nikaangalia na mimi nasema, "Wewe tusaidie." Nikuja mambo ya kutengeneza. Kwa mimi na mke wangu mtoto tunasema na mtoto mchana hawezi kufika kumdai. Na sisi hatuko ni tuweze kukaa katika tendo yote kwa kweli. Mtaka kutambua hata kama kweli. Kaambia ukungine ukimbeo atapata shida na atakiwa rudi akitoka vile kanyesha. Baba nimekusikia wewe ndoka tena. Tabu na baka simi kwa maamuzi itakayofanyika tasikia. Yo ni le presidente. Tocando. Amén. Aleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikarudi nikaanza kwenye nyingi pale. Kukuta mtu ambaye nilitaka kumwona sije afisani. Sikukuta nikaingia kwa progeni sikuingia. Mmoja wale ambao wanaona fulani. Sasa kweli na kuwaje hiyo gari ya dada ndio kwa kule sije kwa baba mama sije sisi ndo mtaji huu na huu baba si kitakisha mimi mwenyewe na ya kesho nikambe lini basi ile baba baba yani kijamii naondoka hapa basi kwenda kule na mimi kurudisha watoto kwa sababu amuzi haijafanyika Madame, je vous prie de vous donner un Alléluia. Et quand il y a des joueurs qui m'attendent, j'en vous appelle avec vos partenaires. Là, il m'a dit quand même, il y a des joueurs qui m'appellent, à vous, il y a des joueurs qui m'appellent. Tant qu'à jouer, il y a un autre joueur, il m'a dit, il m'a dit, papa, où qui y a, papa, où est-ce que t'as pas pris, où tu l'as, quand tu flan, coulé. Après, vous voyez, quand il m'a dit, papa, il m'a dit, Praise God! Sababu ya nane kama sitaondoka nirudi kwa mama kabla sababu hapo basi tutakapata kumbuka sisi wa kule tumejira sababu hiyo kitu kwa tutakata hivi akiambishwa hakika ya hapa anapangiwa mpaka anapote tukiwa na pande ya shule sababu basi ni kale ya shule ya kuta anapangiwa kabla ya kitu Huyo ndiye Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu tukutie. Ameongea vizuri sana. Tuache kutegemea akili zetu na mambo mengi yasiyofaa. Turudi katika njia za Bwana. Haya mambo ambayo tunayasubiria yatafanyika yote moja baada ya nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ujumbe si unatosha jamani kwa siku hii ya katikati ya mwaka. Amen. Amen. Inatosha. Kuna mambo mengi tumeahidiwa yafanyike, hayajafanyika.
yamkini mengine ayafariki kwa sababu wewe umetumia njia zako. Na sasa kwa mezo na samaki. Amen? Nataka kutoka kwa ile samaki ili ukafike Ninawi. Ukafanye kazi kwa Bwana. Amen? Tukifanya kazi ya Bwana kuna mambo mengi ndani kuleta mabadiliko huko. Amen? Maana ile kanisa sio sehemu ya ukiwa, hapo kwa ukiwa. No. Na paswa kuwa kanisa hilo jana ni furaha na baraka. Eh, atwas kwa ngeka sisi liko. Vyera mdogo mdogo bana kwa kulipali. No. Amen. Amesema tutoke. Tumeahidiwa na aliyetimia tutoke. Neno moja tu ni waambie. Mwanzo 15. Naika tano tu tutamaliza. Mwanzo 15. Ibrahim ambaye alikuwa ameahidiwa jambo akaona ile jambo litimia. Bwana akamfuata tena na kuja kumwahidi tena. Nini kilitokea pale Mwanzo 15 mstari wa kwanza? Nasema baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Sema katika njozi. Ndoto nazo ni neno la Bwana. Safisha fikra zako ili unachoota iwe Bwana anasema. Ibrahim akajiwa na neno la Bwana katika njozi. Likanena, usiogope Abraham. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Usiogope. Lolote mimi ni ngao yako, maana mimi ni mlinzi wako, usalama wako. Maana hutakufa kabla ya kutenda kazi yangu, kabla ya wakati. Never. Hakuna jambo litakudhuru. Na zaidi ya hivyo, maana mimi nakulinda. Alafu mimi ni thawabu yako kubwa sana, maana mimi ndiye mpaji wa mahitaji yako yote. Kwamba hakuna unalolihitaji utakalolikosa kwangu. Amen. Niangalie mimi ndiye mtoaye. Ndicho Mungu alimwambia Abraham. Niangalie mimi ndiye nitoaye. Ah, Abraham akasema hapa. Sura pili. Abraham akasema, "Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski." Mungu anamwambia tena, "Nitakupa chochote unachotaka." Sasa nashangaa. Usiende sana tatoto mtoto. Sasa zeka. Natazama mimi naondoka sasa. Sina mtoto. Ujanipa. Naenda zangu hali sina mtoto. Sasa angalia mrithi atakaye rithi hapa ni kijana huyu Dameski Eliezeri ambaye ndiye mwangalizi wa mambo yangu hapa nyumbani. Abraham akasema tena mstari wa 3. Tazama, huku ndipo uzao. Na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Atakaye rithi sasa ni nani? Yule aliyezaliwa ndani, huko ndipo uzao. Maana yake nini? Anakumbusha Mungu. Umesema ndipo uzao, tazama mpaka sasa. Hapa imepita miaka kama 10. Mungu alitimiza. Amen. Ungenipa uzao, sasa itakuwaje? Umeshaahidi sana, sasa hivi tena unanifuata niambie mimi ndio nitakupa kila kitu. Tafadhali mimi na dada zangu ungenipa uzao. Msara wangu. Neno la Bwana likamjia tena likinena. Huyu hata kurithi, huyu Dameski Eliezeri, hata kurithi. Bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Naona Mungu anaweza kachanganya. Amesema wali nitakupa mrithi mtoto hampi. Na leo anakumbushwa tena na anamwambia baada ya kusema kwamba Sara leo hii atakamata mimi. Sasa mtoto. Mungu anaendelea kwa hivi. Sababu anakaje tu sio huyo. Atatoka mtoto huko ni vile vya kwa desk hiyo. Anamwambia tena Ibrahim fumbo lini aseme. Maana ni ana majira yake ya kufanya jambo hili. Anasema huyu atakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta tano, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana
Yani mimi ni Yahweh. Aha. Praise God. Mimi ni Yahweh, Mungu wa Agano. Mimi ni Yahweh. Niliye kuleta wewe kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Bwana ina maana ya pesa. Huko bila kaendelea kumthibitishia kwa kuweka dhabihu ni. Lakini Mungu anakumbusha, kumbuka Abraham. Uko hapa nchi ya ugenini, ni mimi nilikutoa nchi ya Wakaldayo kule. Ii uja hapa ili urithi nchi hii wewe na kizazi chako. Manaka anamwambia nini? Nisubirie tu nitatenda. Lazima hivyo kusudi la kuleta hapa litatimia. Nimekuleta hapa ili nikupe hii nchi urithi wewe na kizazi chako. Na nimekutoa ule Uru wa Wakaldayo uko hapa. Nilicho kisema nitakitenda. Lakini Ibrahim alikuwa kama sisi leo, tunamuuliza Bwana maswali. Mungu vipi? Umesema na mimi lile jambo, mbona bado? Alafu na mwenye tena unaahidi kingine. Unaniambia mimi ndiye thawabu yako ile kubwa, yaani mimi ndiye mpaji wako mkuu, nitakupa chochote utakacho. Fedha ni nini hapa? Nitakupa, amen. Kama ni magari mabenzi hapa, nitakupa. Hamna kitu nje pale. Ndio. Bwana, mimi nasa kuchoka. Hebu nitendee wala hili na mtoto, nipe wana mtoto. Ni sawa na sisi hapa. Kwanza ameahidi vitu vingi mpaka saa ingine masikio. Kama mimi nataka kuchoka, sasa nataka kusema tafadhali nipe wana hili. Timiza wana hili afu ndio uendelee kusema tena. Amen. Baada ya wewe wewe kumbuka ujio wako hapa ni mimi. Nimekutoa Uru wa Wakaldayo. Lengo ni uje uishi nchi. Kwa hiyo taratibu wapendwa, kama alivyosema mama hapa, Bwana atatimiza neno lake. Neno lake linakuja na kunyosha ardhi na kuichipuza na litatimiza kusudi ambalo limetumwa pale. Haleluya! Wewe sema kama Mungu asemavyo. Kiri kama Mungu akilivyo, yatatimia tu. Bwana atachelewa. Bwana atakawia. Kama ilivyokuwa Ibrahim, Mungu akamthibitishia tena neno. Kwanza sikuwe Mungu wana ndio wakusugumwa kusema kwamba amwambia kwamba sasa nitatenda kesho. Bwana akamwahidi tu tena, no worry, mimi ndio nimekutoa kule huyu, nimekuleta hapa, subiri, nia yangu iko pale pale, neno langu liko pale pale. Alicho kitaka ile mshukuri akisikie, akukisikia. Yawezekana hata wewe leo unataka ukisikie leo, Mungu asema kwamba leo, yawezekana hautakisikia leo, bali Mungu amepanga kwa kesho. Haleluya! Kwa leo tunakumbushana wapendwa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikatie Mungu tamaa. Haujasubiri kama Abraham. Na alikuwa mwaminifu kwa Abraham. Kwako pia bado ni mwaminifu. Bila Bwana ibarikiwe sana. Kwako pia Mungu bado ni mwaminifu. Usitetereke katika imani, amini mpaka mwisho. Ulishajaribu mambo mengi kwa akili zako, haijalia mefeli. Sasa mng'ang'anie Mungu, hata kama ni miaka 10, umuone atakufikisha wapi. Leo ni siku ya 183 mwaka huu, 182 tumemaliza, 182 tunaziendea. Leo tunakumbushwa, tubu toka tumboni mwa samaki. Kaa katika usudi wa Bwana, kaa mahali ambapo Mungu anataka ukae, baraka ipo tu. Haleluya. Pia tunakumbushwa usikate tamaa. Usimwone Mungu anaongea vitu vingi vipya vipya pia wakati hajatenda. No, wewe ushukuru, endelea kukiri kama Mungu bado yatatendeka, yatatendeka, yatatendeka. Amen. Tumekwenda Dodoma kama Mungu alimtoa Ibrahim Uru wa Wakaldayo. Tumefika Dodoma. Amen. Tunaamini kama mlitenda jambo hilo, bado atatenda, atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha kukata tamaa, rudi simama. Uwe mwaminifu kwenye kazi ya Mungu. Mungu akisema fanya hiki, fanya bila kusitasita na bila kuachilia. Unapoachilia, amesema mama hapa. Mwingine anafanya kidogo leo, kesho ameacha. Sio mwaminifu. Uko kutoka mwaminifu utakuchelewesha baraka zako. Kama alivyosema,
No, mwaminifu ni kwamba anashikilia jambo lile lile siku zote. Amen. Bwana asifiwe sana. Anashikilia jambo siku zote. Anasema kwenye Mathayo, mtu wa yupi mwaminifu ambaye bwana wake akienda mbali akirudi atakuta anaendelea kufanya jambo lile ambalo walikubaliana na bwana wake. Anasema hakika bwana wake atamweka sasa kuwa mtawala wa vitu vyote. Ilo neno la baraka nitawatumia baadaye, kwamba kumbe akiwa mwaminifu Mungu anaweka kuwa mtawala wa vitu vyake vyote, maana yake anamfanikisha. Amen. Kumiliki vitu vyote vya bosi, mpaka fedha, magari, kila kitu. Kuwa mwaminifu kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuweka kanisani fanya. Atakuona wewe mwaminifu, atakuweka utawale, maana yake atafanikisha maisha yako, atakuwa na furaha. Lakini leo umegusa, kesho atasema yeye unarudi nyuma, unasumbua. MK unamsumbua. Amen. Au unasumbua wachungaji. Unasumbua viongozi wako wa makundi, wa magrupu. Leo unafanya, kesho huko. Kila siku kuna vitu na vitu na vitu. Wapenda mambo hayo ni kukaa ndani ya tumbo la samaki. Toka huko wewe mwaminifu. Kwa mwaminifu, kwa sababu Mungu anasema akirudi, akimkuta mtumishi wake ni mwaminifu, atafanya lile jambo ambalo alimpa kufanya. Anampandisha cheo na kumweka kuwa mtawala wa vitu vyake vyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Hilo neno langu nitaka nisome leo, lakini tangu baadaye nikufuru. Tuwe waaminifu wapendwa. Kuna wengine mmeomba hapa wachungaji, ndio waaminifu. Amen. Chungeni kwa waaminifu kama Bwana alivyowataka. Kuna baraka zake. Manabii mwe waaminifu. Bwana anakupa viumbe, sema kwa sababu sio wa kwako. Akukuta unafanya ile kazi aliyokuweka kufanya, atakufanya kuwa mtawala. Mtawala maana yake unatawala kama Yusufu, utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mashemasi sijui ndani, kila mtu kwenye nafasi yake. Amen. Uweni waaminifu, fanyeni kazi ya Bwana. Amen. Bila kuirudirudi nyuma, kwa sababu Mungu aliyesema neno hata kaa akengeuke, atakuja kwa wakati wake, atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumapale ulipo, tumshukuru Bwana.